Uhali gani mpenzi mtazamaji wa chaneli yako hii pendwa kabisa ya michezo. Kama ndio itakuwa mara yako ya kwanza unajiunga chaneli hii, basi usisahau kusubscribe pamoja na kucomment ili kuwa kwanza kupata taarifa mpya zinapotoka aidha za hapa Tanzania na vile vile hata nje ya mipaka ya Tanzania. Nadhani Watanzania wengi walikuwa wakijiuliza kuhusu swala la dabi ya Kariakoo. Bwana, swala hilo hatimaye limefika kwa raia namba moja hapa nchini Tanzania. Hapa sio mwingine bali tunazungumzia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan. Katika hivi karibuni rais huyu wa Tanzania aliwaita viongozi wa klabu ya Simba na Yanga mjini Dodoma ili kujadili usuluhisho wa swala hilo, kwani kumbuko mchezo huo unagusa mioyo wa Tanzania wengi ikiwemo viongozi hapa Tanzania na hata vile vile nje ya mipaka ya Tanzania. Hatimaye tamko likatoka rasmi kwamba mchezo huo utachezeka, lakini mpaka pale vigezo vya klabu ya Young Africans vitakapotimizwa. Ikumbukwe klabu ya Young Africans iliwaambia umma ya kwamba haitashiriki mchezo huo mpaka pale viongozi wa bodi ya ligi watakapojiuzulu, kiasi kwamba klabu ya Young Africans haina imani na viongozi wao. Na hivi karibuni mwenyekiti wa bodi ya ligi kuu Tanzania alituma barua ya kujiuzulu wasifa huo, na rais wa shirikisho la mpira Tanzania ndugu Wallace Karia alimsimamisha ndugu Almas Kasongo ambaye alikuwa ni mtendaji mkuu wa bodi hiyo. Ni hivyo unaweza kusema ni kama vile klabu ya Young Africans imeshinda nje ya uwanja, kwani yale matakwa yao waliokuwa wanataka ni yote imetimizwa, na hivyo klabu ya Young Africans ikahakikishia umma ya kwamba itacheza mchezo huo, ambapo katika hatua za hivi karibuni klabu ya Young Africans imependekeza mchezo huo kuchezeka mnamo tarehe 25 ya mwezi huu, na bodi ya ligi ikalizia na klabu ya Simba ikalizia, kwani hapo awali walikwisha kuongea na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu Dr. Samia Suluhu Hassan. Katika makubaliano hayo klabu ya Yanga ilikuwa inadai ya kwamba haitocheza mchezo huo mpaka pale viongozi wa bodi ya ligi watakapojiuzulu, kwani viongozi hao wameshindwa kusimamia kanuni na sheria walizojiwekea wenyewe, hivyo kukiuka kanuni hizo. Na hivyo klabu ya Young Africans hatimaye ikadhibitisha kwamba itashiriki mchezo huo wa dabi ya Kariakoo, ambao dabi hiyo imepangwa kuchezeka mnamo tarehe 25 ya mwezi huu. Je, ni yapi maoni yako? Nadhani klabu ya Young Africans imeshinda ushindi huu? Tuachie kwenye comment.